Ah, sasa wewe hujanitumia pesa. Unajua hata nimejificha na huku nje juu sitaki kuenda kwa nyumba sahi. Eh, hey, ebu nitumia aki please. Nitumie 300. Sawa basi hata 200 itanisaidia. Sawa. Kapata sahi nini hata sitaki pesa mingi. Mambo? Kwanza polisi. Uko namna gani? Poa. Uko poa? Unataka? Naona ni relax tu. Na chill. Sasa iko msichana natafuta. Unajua Tracy? Amedu? Tracy. Natafuta Tracy, mnafanana kabisa? Yaani kila mali nywele macho. Mnafanana? Amedu? Ni mambo ya pesa. Ako na pesa? Ama kuna pesa iko involved. Pesa ngapi hivi? 50 million. 50 ni mimi. Mimi naitwa Tracy. Si unaona tunafanana, mimi ni Tracy. Oh, ni Tracy? Eh. Na I was 50-50 naona mnafanana, ni kama mfanana. Ni kama yeye ni brown hivi. Sasa hiyo. Unapata lini? Kitu sasa utafanya? Hebu amka. Hiyo pesa mlipeleka wapi? Pesa gani? Mlipeleka wapi? Pesa inapotea kwa mheshimiwa 50 million kwa vieti. Mimi sasa nataka mtu anajuana na mheshimiwa yeyote kwa hii dunia. Alafu unaweka. Ministry queen wapi? Just look at me. Si wewe, wewe, wewe. Unaona hata hizi nguo nimevaa mheshimiwa. Zinanifanya ni feel uncomfortable hata siwezi kuelezea who I am. Ngoja niende nivae dress. Nikae decent alafu nikuje unielezee hiyo kesi juu mimi. Fanya hivi, si wate kuongea sana. Tuelewane, simama. Mama sita kushika. We do this. Eh. Unasema unenda kuvaa? Uende uvae. Hapa tu kwa nyumba yako. Sasa wewe tutakutreat kama witness. Sasa wewe hautafinywa. Utakuwa witness. Pole, pole. Acha niende nivae. Ni kwa sababu umeresist. Alafu nielezee na feel uncomfortable this spring my figure like this. Enda uvae vizuri. Tuende na wewe kwa station kama witness. Sawa. Hapo nitakusaidia. Sawa. Yaani 50 million inapotea kwa gari ya mheshimiwa V8 ya plug iko tinted. Iko hata na nini? Iko bulletproof. Na wanaipa 50 million alafu wanaweka Instagram ati we are so lit. This life is so... Wewe ni witness. Toka sahi. Mimi afande, at least sahi, sasa nasikia ni condition tunaweza nielezea. Sasa? Mimi hakuna pesa na mimi sahi hata sina pesa, hata 100 sina. Wewe sasa, kwa sababu unafanana na huyo Tracy, tutaenda. But sasa tuseme, mimi sijui Tracy yoyote ato. Pole. Kama wewe sio Tracy. Mimi si Tracy. Fanya hivi, wacha tu mnafanana, uko at risk. Some people can even kill you. So we do this, Kuna program kwa serikali inaitwa witness protection. Ile witness kwa gesi, anaweza potea. So tunamprotect. So tuende naye kwa station. Ngoja umesema watu wanaweza niua, kwani tunafanana na huyo Tracy sana? Kapsa mpaka height, kila kitu mpaka sitting allowance, kila kitu. So tuende kwangu, tuende. Niko protect kama witness. Utani protect? Sasa hiyo under witness protection nitakuwa narara wapi? Nitakula nini? Kwangu. Tunalala tu kwangu. Kwako kuko na safety? Huko. Si basi twende basi. Twende kwako. Nikushike. Umeacha miwani. Mpaka nimesahau. Sasa huko nitakuprotect vizuri kabisa. Kwa hivyo mtu anaweza kubaliwa kushika polisi mkono hivi akiogopa? Si mimi na kuprotect. Kumbe nishika hivi unaniprotect. Si ndio? Thank you. Mimi hata sikuwa najua nitakula nini sapa leo. Unafanyanga kazi gani? Na kuanga na nduka. Yako uchafunga? Sasa mtu afunguangi nduka mara mingi, sasa anafunga ya nini na mimi nafunguanga njioni pekee, so I'm using unafungua jioni?
Kwangu nimechoka siwezi funga. Ah. Yeah, okay. Transportation nasaidia. Sana. Yeah. Hey, thank you very much. Sasa haka ndio kagari kangu. Aya, hii gari ni yako. Eh, polisi tuko na pesa. Mimi naonanga kama polisi ni 250-50 tu anakuanga nasi na pesa. Iyo 50 kila siku si inakuwa pesa mingi. Paite wewe umekula? Ah, sijakula. Ah, si uingie basi twende. Mpaka nafunguliwa gari na polisi. Si nilikwambia ni witness protection na huko kubali. Sasa unaona yuko bulletproof. Sasa hii witness protection na isaka kama miezi ngapi? Asi as long as hiyo kesi iko mpaka ishe. Na unajua Kenya kesi haziishangi. So hey, gatu na mimi utakuwa protected. Witness protection. Ule mtu alikuja na hiyo sheria alisaidia. Sasa when first one? Feel at home, eh? Thank you.